hii ni kitabu. Unajua nimesikia Nuru Okanga mwenye unaongea hapa. Na mwenye unaongea ni kama umesoma hii kitabu. Lakini hujasoma. Sasa hii kitabu ni kitabu imeandikwa na profesa. Profesa nani? Profesa Ogola. Sasa hii kitabu imefikia watu wengi mpaka Raila Odinga kuna kopi yake. Na mimi hii inaitwa Solomonic Economics. Solomonic Economics. Sasa hebu soma vizuri. Solomonic Economic. Na hapa juu. Hapo juu. Kichwa ya Masai imesimama. Haya basi. Nuru Okanga, mimi nimepatiwa vitabu kadhaa mbili tu, moja ni yangu, moja nitazawadi mtu hapa. Lakini kesho ama kesho kutwa nitakuja na zingine mimi unanipea uweze na nitapatia wengine. Sasa Nuru Okanga, mimi nitakupatia kitabu hata ingawa hujui kusoma leo. Unajua kusoma bwana. Utaiweka mahali. Bwana nilipita mtihani kukuliko. Basi soma. Ulifanya tu ulipata 204. Nisome hapo. Ulipata 277. Nisome tu hapo. Bwana nataka nisome wewe nipe kitabu kama utaka. Nakupatia. Aja. Haya wabunge. Hii kitabu inaitwa Solomonic Economic. Na venye nimewaambia Economy ya Kenya. Venye nimewaambia iko na Niruto ijamfikia akashagwa. Na sasa ile maneno ya Okanga anasema hapa. Ile maneno ya Okanga anasema hapa ati samaki zatoka China, kampuni ya Pan Paper zinafungwa, zina collapse. Hizi vitu kama makaratasi tulikuwa tunazinunua na tunazitumia. Na kama Pan Paper webuya ilianguka, jiulize zile makaratasi tunatumia, hata ile karatasi imechapisha hii kitabu imetoka wapi? Imetoka nje. Ndio maana hii kitabu profesa anasema kuna kitu inaitwa capital flight. Kazi yetu ni kununua vitu nje. Mumia sikishaanguka tunanunua sukari Brazil. Nini nyingine hii miwa utaweza ikishaanguka tunanunua mahindi tena Brazil. Magari kwa barabara sisi zenye tunatumia kutoka nini? Kutoka Japan, Toyota. Na hivyo hivyo. Sasa pesa zinatoka Kenya zinaenda kule nje, alafu tena baadaye Ruto mguni ponya naenda kule nje kuchukua loan. Hiyo inaitwa capital flight na iko kwa hii kitabu. Ndio maana nimekuwa impressed sana na hisia yenye Okanga amepiga leo hapa. Siasa ya uchumi. Na mimi nawaanaunsia leo kwamba mimi ni president wa Solomonic Economic Movement. Hii ni movement ambayo itahakikisha kwamba tunapiga siasa ya kukomboa hii nchi kiuchumi. Nimeona, unajua kila mtu anajua King Solomon alikuwa nani kwa Biblia. Juzi Beni hii nalikuja hapa, akaanza kuambia watu na kuuliza watu, unataka nikupatie nini? Mwingine alisema nataka Bwana. Lakini Sakaja alipofikiwa, Sakaja aliuliza unataka nifanyie nini? Sakaja akasema nataka wisdom. Na hiyo ndio ombi moja yenye Mungu. Aliuliza Solomon, unataka nikufanyie nini? Solomon akasema nipatie hekima. Lakini Sakaja zile matendo amekuwa akifanya juzi mbaya. Inaonyesha kwamba hiyo maombi haikufika. Hiyo maombi haikufika. Wow. Sakaja anakuja TikTok anatuambia ti sasa leo amekuja bila makeup, mnamuonaje? Huyo ni mtu ambaye amepata hekima ile Solomon kweli? Sasa ndio tunasema Sakaja mgani? Huyu Sakaja mmoja huyu hapa. Gavana. Gavana Sakaja. Unajua Sakaja ni wengi hii Kenya. Sasa Sakaja, Gavana Sakaja. Gavana unataja hivyo kwa Gavana Sakaja ni rafiki yangu, lakini mimi namwambia ukweli. Ni rafiki yako. Hajapata hekima. Hajapata hiyo hekima yenye Beni ila nimwombea. Hajapata bado. Na ndio tunasema sio lazima uombe hekima. Mungu akikuuliza unataka nini, sio lazima. Ruto nyoa hii. Ngoja. Itatolea watu wakati wake. Sio lazima uombe hekima kwa Mungu, kwa sababu ile matendo ya King Solomon aliyotenda iliandikwa kwa vitabu. Iliandikwa kwa vitabu za kihistoria. Kwa hivyo what you need to do, just read such books. Now you will drive the Kenyan economy in a Solomonic manner. Kwa hivyo bwana Nuru Okanga, kitabu imeandikwa na profesa Okola. Wewe ukimaliza form 4 uko na uwezo wa kusoma, utasoma. Mimi kama president wa Solomonic Movement Kenya mzima, nakuzawadi kitabu. Thank you very much. God bless you. Amen.